It's talking about the one coin, the crypto. It's talking about the. How does he know about this? Hey, Buddha. Ni mana ishati mkajua ni wewe. Ikena mtu akwambianga tumerudia nguo. Anakwambianga mwana hii ishati mkajua ni wewe. Taidoka. Ndoto juzi nilijikuta shuleni nikiwa uchi. Acha sasa nirudi ukiwa hapa. Va vizuri ukienda kulala, va vizuri ukienda kulala, ajuta nipata apikwa ndoto. Hodala. Kajagi hapo. Kajagi hapo, Buddha. Buddha. Hey, nakwane hapi, Buddha. What? Okay. Haya, I just want to confirm to the audience, please. Wajita na. No, something to add as you proceed. Can I say something?